Yes, mambo vipi nitoboa sanjiliwa na hii ni Jiliwa TV. Leo nakwenda kukuelekeza kwenye kwa wale watumiaji wa Azam TV. Utakuta mtu dishi lako liko vizuri lakini nakuandikia no signal. So ukikutana na changamoto ni rahisi kuweza kufiksi bila kugusa dishi ama bila kuwa na fundi. Cha utakiwa kufanya ni kuwa na remote ya Azam TV, halafu decoder hakikisha imewaka. Cha kwanza utakwenda kuingia katika button ya menu. Ingia kwenye menu, shuka simeandikwa search. Hapa kwenye search kama tulivyoangalia, intensity pamoja na quality ni 0. Intensity pamoja na quality ni 0. So cha kuweza kufanya, jinsi ya kuweza kufix, cha kwanza angalia katika decoder yako, je ule waya ama ile cable ya kutoka kwenye dishi imechomekwa vizuri. Okay, kama pata kuona hapo, waya wangu kutoka kwenye dishi umechomekwa tena sehemu ya LNB in, so LNB out. Kwa ni sehemu ya in, kwa kama pata kuona hapo iko sawa. Kwa tunarudi kwenye display kwa ajili ya kuendeleza setting. So, tukisha kuja hapa kwenye display, tunaona hapo system inasoma ni sababi kwa kwamba haijakuwa updated. Kwa baadhi ya channel haziwezi kawa updated kwa sababu ya hivyo. So tutashuka sehemu imeandikwa TP list, alafu utapiga okay katikati. Itakuletea listi ya hizi channel hapa kwenye TP list. So cha kutakiwa kufanya kwenye hiyo TP list ukishapiga okay, utakiwa ushuke moja moja uangalie zina frequency ya ngapi hapa. Frequency ambayo ni intensity pamoja na quality. Utashuka zote mpaka mwisho. Umeona zote 0 kwa 16 ni kwamba hamna kitu. Kwa hiyo tutatakiwa kufanya ni kurudi nyuma, tutarudi back. Okay. Tutarudi. So tukisha rudi back, cha kutakiwa kufanya sisi ni kwenda kufanya setup upya. Okay? Ni kwenda kufanya setting upya. Utaingia upya hapo kwenye button ya menu. Hii hapa utabonyeza button ya menu. Ukibonyeza menu katika hii setting utakwenda kuchagua sehemu ya searching. Kwenye searching utashuka kwenye sehemu imeandikwa satellite list hapa. Kwenye satellite list utakwenda kupiga okay. Ukipiga okay, utapiga tena okay. Itakuleta kwenye hii sub menu ya pembeni. So unaona inakwambia alama nyekundu ni kuedit. Alama hii ya kijani ni kuadi channel mpya. Alafu alama hii kama ni blue ni kudelete. So kwenye batani zako kuna hizi rangi hapa kama walivyokuelekeza. Kwa hiyo utakwenda kugusa rangi hii ya hapa kuadi, hii ya kijani kwamba tutakwenda kuadi. Kwa utabonyeza hiyo. Itakwambia uende kuandika transponder. Transponder ya kwanza utakwenda kuandika transponder ya 1. Utaandika 1 1 halafu 0 4 4. Hapa chini kwenye symbol hapa utakuja kuandika symbol ifuatayo. Utaandika 1045 4 5 1 2 3. Halafu hapa chini kwenye polarization itakuwa ni vertical. Utakwenda ku left kubonyeza button ya kushoto kwako hapa ili uweze kuselect hii ya pembeni hapa, ukuchagua vertical. Baada ya hapo utapiga button ya katikati hii okay ili kuweza kusave. So tukisha save tutakwenda kuadi nyingine, utakuja kuchagua rangi tena hapa. So utaadi zote, ya kwanza hiyo, utakwenda kuadi nyingine ambayo ni nyingine mpya. Utaandika 10 10. Kisha andika 10, unaandika 98 1. Halafu chini kama kawaida symbol yetu ni ile 1045. Utaiandika, utashuka chini, polarization utaweka vertical, utaadi, utakwenda kuongeza nyingine. Hii utaipa 1 1 1 0 6. Okay, hii nimekosea. Utaandika 1 1 1 0 6. Kisha andika hivyo, utakwenda kuandika symbol hapa chini ni F45. Hapa juu F45. Sorry. Sometimes nakuwa siangalii ndio maana F45 hii. Utaongeza nyingine ya yenye 1 1 1. Alafu hapa chini symbol ni F45. Polarization utaweka vertical. Utakwenda utabonyeza okay ili kuweza kusave. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kijani tena ili kuweza kuongeza mpya ya mwisho. Utakwenda kuandika
Nyingine ya mwisho utaipa hiyo hapo 10971, halafu symbol rate utaandika F30, polarization utakwenda utaandika H, yani horizontal, and then utakwenda utasave. Ukisha save hapo tayari tutarudi nyuma, itakwenda kusave ili kufanya mabadiliko. Itasisha save tayari. So tukiingia hapa kama kawaida, tukirudi nyuma ni bado ni inakuandikia no program vile vile, alafu baada itakwambia no signal vile vile. Kwa inakwamba haina mawasiliano, haina channels. So utakwenda kubonyeza tena kwenye menu, utaingia searching. Ukishaingia searching utakuja kwenye TP list. Utapiga okay kwenye TP list. Sasa hapa kwenye TP list utakiwa kushuka chini mwisho, uangalie zile symbol light tulizoziingiza, je, zipo? Kapata kuona hapa. Yes, symbol. Okay. Sasa baada ya kuingia hapo utakwenda kuangalia hizi symbol light. Ya kwanza hii ya chini tulioingiza inaonyesha ni 16 silo kwamba haina frequency. Ya pili ni hii inaonyesha ina 65 kwa 85, kwa hiyo tayari ishapata frequency. Ya tatu hiyo hapo ishapata. Ya nne hii hapa ishapata. Sasa kwenda kufanya unakwenda kusave moja moja. Kwa hiyo kama hiyo moja hapa nakwenda napiga okay hapo. Ukisha piga okay unairuhusu iweze kusearch channel ili iweze kuonyesha. Kama utakuona channel zinakwenda kuingia na inakwambia channel namba ngapi, zote zinakuwa received. Kwa hiyo inapokea channel kutoka kwenye satellite moja kwa moja, kwa sababu hiki AMUZI kilishindwa kuwa kutafuta hizi taarifa yenyewe kwa sababu iko out of date. Ile software ime expire, iko kwenye mfumo wa sababi. Kwa tumepata channel za TV 36 kwa radio 15. Kama utakuona AZAM extra inaonyesha. Baada ya hapo tena utapiga tena menu. Ukienda kwenye menu, go back, tutakwenda kwenye menu. Ukienda kwenye menu utaingia searching tena. Halafu utakuja TP list, utapiga okay, utashuka chini. Ile tulioanza nayo kule tulianza hii yenye 14, sijui ile. Tukikuja hii 14, tutashuka hii nyingine hapa, tutakwenda utaipiga okay nayo ile kutafuta channel zake. Kama utakuwa nayo inatafuta channel zake hapo. Ishapata channel 25. Kwa baada ya hapo tena unarudi unamaliza na ile nyingine. Baada hapo utakuwa unapata channel zote. Utakwenda ya mwisho ile ambayo imesoma frequency. Kisha piga okay, utakuja TP list. Kwenye TP list nitashuka hii ya chini ambayo ina frequency, nitakwenda nitapiga okay na ili iweze kufanya installations. Kapata kuona nimepata channel zaidi ya 40 na kitu. Nishapata channel 43. Kwa hapa tukienda tukirudi nyuma, tukiingia kwenye channels, almost channel zote zipo hapa na zinaonyesha. Kija AZAM 2, okay, kama hivyo zitaonyesha. Lakini itategemea na kama umelipia kifurushi na channel zingine zote. Asante tu sobo asanjiriwa, na hii ni JIRIWAZ TV. Endelea kunifollow Facebook, Twitter na Instagram kama JIRIWAZ TV, lakini usisahau kusubscribe.